Nataka tu niombe watu wa Kabuchai wajitokeze kwa wingi tarehe 4 wapikie mheshimiwa Amos Wekesa Wafula, sababu ni mtu wa maono, tena ni mtu ambaye anaheshimu watu wa Kabuchai ama watu wote. Ni mtu ambaye hana maneno mingi. Sera zake tumeziona, watu wa Kabuchai wakimchagua anaweza leta mabadiliko kwa Kabuchai. Tu yeye kampeni yake imekuwa tu ni ya kukampeni kwa amani, hajai pikana. Sasa sisi watu wa Kabuchai mjitokeze kwa wingi. Tusiseme Amos amepita kama hatujatoka kumpikia kura. Na wasii tu watu wa Kabuchai mtoke kwa wingi, tupike kura, msiseme labda mtu amepita ama yeye labda hii by election haina maana, lakini mkitoka ndio mtachagua kiongozi wenu. Mimi tu hayo machache nataka niwaombe, Mungu awape uzima, siku hiyo ikifika tujitokeze kwa wingi. Asante. Jina naitwa Maka Tulienge, natoka Mkuyuni Ward. Ile kitu ambayo tunaomba watu wakaachi wetu wakabuchai, nataka kampeni yetu tumemalisha, tukienda kwa tiling senda hatutaki fucho yoyote, kwa sababu huyu Amos ni mtu ambao anataka anapenda maendeleo na mtu anapenda tena amani. Kwa hivyo tunaomba watu wakabuchai kwa jumla mjitokeze tarehe 4 kwa wingi ili mchakue mbunge wenu, na tunamuomba muendelee kuchakua Amos kwa sababu anajali masilahi ya wananchi wa Kabuchai. Kwa hiyo machache, asante. Ni majina ni Silas Wangila Wafula, mkaaji wa Sichei. Napika kura katika polling station ya Sichei. Naomba ya kwamba wenzangu wana boda, wala ambao wako katika Kabuchai constituency, tujitokeze kwa wingi ili tukaweza kupikia mheshimiwa kura. Maana mheshimiwa